Kuna mwingine anaitwa Yesu Kristo ambaye alikufa kwa sababu ya dhambi hizo hizo zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Na baada ya kusikia hiyo habari njema, ndugu zangu, lazima uelewe kutoka kwa moyo wako, kwa sababu usipoelewa kwa nini ni Yesu peke yake anaweza kutukomboa, basi wewe hautaweza kukombolewa, kwa sababu hauwezi kukombolewa bila kuelewa. Mungu anataka tuelewe, ndivyo tumwamini kutoka mioyo yetu. Na kuelewa, jiulize, unaelewa nini? Kuna watu wanafikiri ya kwamba naweza kukombolewa kwa njia nyingine yoyote isipokuwa Yesu. Kuna watu wanafikiri, kwa nini ni Yesu peke yake? Kwa nini si Elia? Kwa nini si Musa? Kwa nini sio Petro? Kwa nini sio mimi mwenyewe au babangu anikomboe? Kwa nini ni Yesu peke yake? Maandiko yanatuambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alitoka kwa Mungu, akaja ulimwenguni, akaishi miaka 33 bila kutenda dhambi yoyote. Na kwa sababu aliishi hapa duniani kama mwanadamu, akiwa hana dhambi yoyote, hajatenda dhambi yoyote, hivyo kumaanisha alikuwa na nguvu ya kuweza kukomboa sisi ambao tulikuwa wenye dhambi. Mwizi hawezi toa mwizi mwingine jela. Mwizi hawezi akakomboa mwingine. Sisi tulikuwa wenye dhambi. Musa alikuwa mwenye dhambi. Petro, Elia walikuwa wenye dhambi. Kila mtume yoyote alikuwa mwenye dhambi. Na hatungeweza kukombolewa na watu ambao ni wenye dhambi. Hivyo ndivyo Mungu akamtuma mwanae ambaye anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, aje ulimwenguni, akafanywa kuwa mwili, akaishi ulimwenguni kwa miaka 33 bila kutenda dhambi yoyote. Hiyo ikampa fursa ya kipekee ya kuweza kuwa mkombozi wetu. Na ndiyo sababu tunaweka imani yetu kwa yule Kristo. Yaani, wewe ulifaa kuwa kwa msalaba ukifilia dhambi zako, lakini Yesu akasema, shuka, wacha nikufe kwa sababu yako. Wewe uende bure, wewe upokee uzima wa milele, na mimi nitakufa kwa sababu yako. Hivyo ndivyo Yesu Kristo alivyofanya kwa sababu yetu. Na hakufanya hivyo kwa sababu tulikuwa na chochote cha muhimu. Hakufanya hivyo kwa sababu tulikuwa wazuri. Maandiko yanasema, while we were still sinners, tungali tukiwa bado wenye dhambi, mwana wa Mungu alikufa kwa sababu yetu. Alikufa kwa sababu yetu bado tungali tuko wenye dhambi, bado tukiwa sisi ni watu wamepotea. Yesu alikufa kwa sababu yetu. Ndugu zangu, ukielewa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo ndiye wa kipekee aliweza kuwa na hii nguvu ya kutukomboa, basi umeingia sasa sehemu ya kuweza kuamini. Sasa unaamini kwa moyo wako. Unajua kuna watu wanasema, nimesikia lakini sitaamini. Nimesikia lakini sitaki kuamini leo. Ndugu zangu, kama hutaki kuamini, hautakombolewa. Lazima uamini kutoka kwa moyo wako. Na baada ya kuamini, maandiko yanasema kitabu cha Warumi 10:10 ya kwamba tunaamini kutoka kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kutoka kwa midomo zetu tunapata ukombozi. Kukiri ni kukubaliana naye Yesu, kumwambia Yesu, nimekubali yale ulionifanyia, nimekubali yale yote uliozungumza. Yesu, nimekubali kutoka kwa moyo wangu. Ni kana kwamba unamwambia, kutoka leo wewe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekupa fursa ya kuniongoza maisha yangu. Hiyo ndiyo inaitwa kukiri. Na uwezi kiri kitu ambacho haujui. Lazima ukuwe unakijua, umeelewa. Kutoka kwa moyo wako ndivyo ukiri. Watu wengine wanafikiri kuokoka ni kukimbia tu na kurudia maneno. Lakini lazima uelewe ni nani huyu mkombozi, na umkubali kutoka kwa moyo wako. Na baada ya kumkubali ndivyo unakiri. Maandiko yanasema, yajazayo moyo ndiyo kinywa hunena. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Sasa wewe lazima ijae moyoni mwako ndivyo uweze kuzungumza. Kwa hivyo kwa upesi, nimesema mambo ni matano ambayo unahitaji kujua ndivyo uweze kukombolewa.
Jambo la kwanza, lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi na unastahili mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Jambo la pili, lazima usikie habari njema ya kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako na alizikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Jambo la tatu, ni lazima uelewe ni kwa nini Yesu Kristo ndiye peke yake alikuwa na nguvu za kutukomboa. Ni kwa sababu yeye ametoka kwa Mungu, ni mwana wa Mungu, akaja ulimwenguni akafanywa kuwa mwili, akaishi na sisi bila kutenda dhambi yoyote, basi alikuwa na nguvu za kuweza kukomboa mwenye dhambi. Na jambo la nne, lazima uamini, uamini kutoka moyo wako ya kwamba Yesu ndiye mkombozi wangu. Umwamini yale yote aliyezungumza ni ya kweli. Na mwisho ni kukiri, umwelezee kwa kinywa chako, umwambie Yesu, nimekubali kutoka leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ndugu zangu, utakuwa kiumbe kipya. Yote ya kale yatakuwa yamekwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Na hii leo ndugu zangu, kama unasikia sauti yangu na umemkubali Kristo, kutoka moyo wangu wako ushaamini. Ndugu zangu, wewe tayari ni kukiri tu. Umwelezee Mungu leo, tuanze uhusiano. Ni kana kwamba umemwambia Mungu, leo nimekubali, tuanze uhusiano baina yangu na wewe. Wewe ndio Bwana wangu, wewe ndio Bwana wangu, na wewe ndio Mwokozi wangu. Na basi yote yatakuwa yamekwisha. Hauhitaji kulipa chochote, hauhitaji kutoa chochote. Maandiko yanasema bure tulipewa na bure tupeane. Na injili ya Mungu ni ya kukomboa nafsi, sio ya kukomboa mwili, bali kukomboa nafsi. Hakuna kingine tunahitaji kufanya bali kuamini peke yake. Hauhitaji kufika eti mahali, eti kanisa fulani ndio hao wanakomboa. Hapana, Yesu Kristo anakomboa popote ulipo. Mahali umeketi, mahali umesimama, Mungu anakukomboa, kwa sababu yeye ni mwenye nguvu na mweza yote. Ndugu yangu, dada yangu, kama umesikia hiyo habari njema na ungependa kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, popote ulipo, ningependa tukiri pamoja, nikitumai umekubali baada ya kuelewa na kusikia hii injili, na umekubali kwa moyo wako na umeamini. Basi kukiri ni jambo la mwisho ili wewe uweze kuwa kiumbe kipya. Na popote ulipo, ningependa tukiri pamoja. Kama unasikia sauti yangu popote umeketi, umesimama, umefanya kazi yako, ningependa tukiri pamoja na utakuwa mtu tofauti. Basi inamisha kichwa chako, narudia nyuma yangu. Sema, Mungu Baba, naja mbele yako hii leo, nimesikia habari njema. Nimesikia ulimtuma mwanao Yesu Kristo akaja ulimwenguni, akakufa kwa sababu ya dhambi zangu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Leo hii nimemkubali. Ewe Yesu, njoo moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti, na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipe Roho wako Mtakatifu aishi na mimi milele. Toka leo nimekombolewa, na kamwe sitarudi nyuma. Nimeomba haya nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Amen. Ndugu zangu, dada zangu, popote ulipo, kama umemkubali Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Wewe sio yule mtu wa kitambo, bali wewe ni mtu tofauti. Nakumbuka umeingia kwa uhusiano baina yako na Mungu. Kitu unahitaji kujua, lazima kwa kila uhusiano kuna mazungumzo. Kwa hivyo unazungumza na Mungu kwa njia ya maombi, na Mungu anazungumza na wewe kwa njia ya kusoma maandiko. Tafuta Biblia nzuri uweze kusoma kila siku, na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ambaye sasa yuko ndani yako, utaweza kuelewa Mungu anasema nini. Na vile vile wewe unazungumza na Mungu kwa kupitia njia ya maombi. Na maombi sio kupiga makelele
wala kupiga mayowe, bali maombi ni kuzungumza yaliyo moyoni mwako kwa ukweli, sio maneno mengi wala kubingirika wala kutoa sinema, bali ni kuomba. Hata kama ni maneno mawili ya kweli, hayo ndiyo maombi ya kweli. Na Mungu anasema anatafuta wanaomwabudu kwa kweli na kwa roho. Hao ndiyo Mungu anatafuta. Kumbuka, hauwezi poteza wokovu wako, kwa sababu wokovu ni kujua. Na wokovu ni kana kwamba umekufa na ukazikwa na ukafufuka na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo hafi tena, wala wewe pia haufi tena, kwa sababu maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Waebrania 9:27 ya kwamba imeandikwa mwanadamu afe mara moja, na baada ya hapo ni hukumu. Kwa hivyo haufi tena. Kama umekufa na Yesu Kristo kwa njia ya kuokoka, basi wewe ni kiumbe kipya na uko na uzima wa milele. Sio uzima wa muda, sio uzima wa madakika fulani, bali ni uzima wa milele. Mtumainie Mungu na atazidi kukuongoza. Na popote ambapo unaenda, muombe Mungu na muangalie yeye. Usiweke imani yako kwa watu, usiweke imani yako kwa kanisa fulani. Eka imani yako kwa Yesu Kristo. Kuenda kanisa ni Wakristo tu upatana ili waweze kuomba pamoja, lakini haimaanishi hapo ndipo Mungu anaishi. Mungu anaishi ndani ya mioyo yetu. Sisi ndio hekalu la Mungu. Na wale ambao wanakimbia makanisa kuokuziwa maji na mafuta na petroli na vitambaa na vitu hizo zote, tafadhalini fungueni macho. Msiibiwe tu bure, kwa sababu maandiko yanasema vitu vya Mungu ni vya bure. Hizo vitu wanakuuzia ndizo Yesu alicharaza.